kabisa. Unakuja hapa. Kabisa. Hapa kwa Mpesa. Kabisa. Unakuja. Unakopi message. Unakopi message. Ba. Alafu. Kuna hii apply. Inaitwa Doi. Hiyo app. Unaandika Mpesa. Mpesa. Unaandika Mpesa. Mpesa. Na capture letter. Kabisa. Alafu na pesa. Una take message na edit. Send za edit tangapi? Una edit masaa 7. Eka 7:10. Eka 7:10. 7. Acha nika 7:15. Ah, wait, come on, come on, come on, come on, come on, I'm going to go to the next one. Afterwards.